dua ukiwa na mazonge na huzuni. Allahumma inni abduk ibnu abdik ibni amatik nasiyati biyadik madin fiyya hukmuk adlun fiyya qadauk أسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Ewe Allah, hakika yangu mimi ni mja wako, mtoto wa mja wako, mtoto wa kijakazi chako. Utosi wangu upo mikononi mwako, ni yenye kupita juu yangu hukumu yako, ni uadilifu mtupu kwangu mimi hukumu yako. Na kuomba kwa kila jina lilokuwa lako, ambalo umeiita kwa jina hilo nafsi yako, au umeteremsha jina hilo katika kitabu chako, au uliyomfundisha yoyote katika viumbe vyako, au uliyolificha katika ilmu ya ghaibu kwako, na kuomba uijalie Qur'ani kuwa ni raha na bustani ya moyo wangu na nuru ya kifua changu, na kufuta huzuni yangu na kuondoka matatizo yangu. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhuzn والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. إيه الله كمي من أجل إن دقاك كتكان أنا متتيز نهزون نقشين نوفيف نوبخيل نووغا نوزيت وديني نقشين نواتو.